Wageni wameingia. Zinapigwa hapa ni mingi sana. Yaje? Poa sana. Ulipita hapo kwa highway tukashindwa ni nani? Unaenda wapi? Unaenda kumtafuta Yaje kupoa. Bana. Aya uko wewe una record live. Wewe sina ka smart sana. Lazima. Hiyo bike yako ni mwaka gani? 14 eh? Ni fiti sana. Ulipita hapo tulisikia hiyo. Hayo hatukusikia. Hiyo ndo sawa. Kwa sababu ulisema hiyo. Unaiona eh? Hapo kwa hiyo shida hapo tulikusikia ukishuka pale ni. Muuliza bei yake. Ndio hiyo na safi. Umeambiwa ni ngapi? Hebu guess. Tuambie. Hebu guess ni how much? Tukuchukui. Usiogope. Hebu guess bei hii. Guess bei hii. Hapa kimchezo mchezo. Kuja shika mbi yako bwana. Anaweza nunua hii. Ni bei tu, uliza mwenyewe ndio huyo. Hebu bahatisha ni ngapi? Ndio nyumba. Guess ni ngapi? Kuja utuambie simama. Haya, guess ni ngapi? Bahatisha. Guess ni ngapi? 2.9. Hujakosea. Sawa. Fatrat. Jamaa alienda hadi kotini. Sio tunapea 3K. Akakataa. Ana jamaa alitoka na robo. Chopa. Wallahi alitoka na so mbili. Chopa. Yeah, wallahi. Ingia kwa video. Jua bag. Alitoka na so mbili. Na hiyo bag ilikuwa ya makarao. Si ni ufala tu hivi ukivaa komba hata wanaanza kukuharas. Hiyo bag iko ya karao? Haikuwa ya makarao bag. Ilikuwa hizo hizi mamitushi hizi za mtushi hizo Shakimu huuza kia nani? Hiyo story ni bomba. Hata kumwambia nayo hata ukiachiliwa usirudi kwenda kuangalia bag. Wewe iachana tu nayo. Sasa ule jamaa tuliacha pale alikaa hapo hadi saa ngapi? Hii mita gani nikwambie? Watu wanachoma mbuzi kwenye wako. Masai yako hapa correct. Na sisi tumezubaa kwa barabara. Hata hatukuwa tumepanga. Si kitu tumepanga hata. Tumetokea tu watu wakakuja. Sema hii mwaka hata kama mzee ametufinya. Si mimi nikilomba kukuonyesha bana. Weka mafuta. Washa bike. Twende ride. Toka nje. Wacha mapresha. Ki next year itajipanga. Hiyo bag haikuwa ya jeshi. Kwa wapi Devi aseme nitanyongwa na ulimi yangu. Kama kuongea sana. Ashikwe mmoja wetu. Nani walikushika? Mimi nilikuwa nasema je, mimi singeingia kwa hiyo Land Cruiser mimi. Walikushika jua bala klava? Jamaa fulani. Ni jamaa fulani tulikuwa naye huko asikojua bag, alikuwa na kabag kama ya Klaus lakini ya jeshi. Ilikuwa kama hii. Walimshika hapo kimchezo unasikia alitoka na 200k hivyo ndo anashtuka. Kimchezo tu alishikwa tu kijokes, hata alishikwa tu hivi akaingizwa kwa Land Rover. Huko Karirana. Karana ndio uko Kiambu Road. Kiambu town Deberi. Hapo kwa nini kwa majai? Nimejua hiyo kulikuwa na Chill Revive. Lakini huko ndo penye umeshikwa na rasiwa hivyo. Huko ilikuwa Chill Revive. Tulikuwa na umse kwa hiyo event. Nimejokoni. Ningeshangaa juu mimi nimepita na hiyo tukienda Isiolo na maboyo wangu bro na mimi nilikuwa napiingia tu huko. Mimi nilikuwa na kompaktu. Hajaenda huko majani hapo tupanguze hii. Lakini tupanguze hii. Hii oil. Si ndio tu majani panguze asi slide. Ndio. Hizi slide. Na wewe umesubscribe pale YouTube. Si mmetuambia sasa tutaingia huko. Tupataneni huko. Tupataneni huko ama? Si ndio. Motanya. Tunangojea chombo ifike hapa. Nafaa uanze kutoka penye huko Motanya. This is mama. Bro. Kamende I hope you know moto. Si ni kudungia hapa. Si ni kudungia hapa. Wale hata tuko na laptop tutaenda tu. Basi wengine wanakaa pia. Wewe ni waria bana. Content creators. Hata ni cancel.
there is no way I am stopping for any na kuchajia hata nia yake na charger. Charger mbio hii ni fast charger. Na kuja storage. Oh, storage. Acha sawa. Bro, unaona tu jamaa anapiga leo kona nini? KRT iko na ina shida. Kwanza ingekuwa iko off hapo kwa hiyo unasema ingepinga. Baba naona channel inaendelea fiti sana bana. Get ready. Niaje? Una shoot? Oh, ngoma. Nice. Kama chombo maana chombo. Kuna ile nyingine ya jumla content. Niaje? Ngoma bana. A few seconds later. Fanya tena. Kuwa mundu umwe. Nä ndona tå ikaragä ra haha ũguo kĩrĩa haha ndenda cigoka cigekwo njũngũ nĩ cikegatha cikwĩgatha tondũ kũgũrũ nĩ gwekwo njũngũ rĩu ikegatha okorwo nĩ kũigu mũno rĩu kĩo geka ũrĩa haha nĩtanyitĩrwo nĩ kũndũ gũkũ Ndona. eni Ĩno ĩna cigana? ĩno nĩ ya ngiri Etiqueta kari ya etiqueta na magana mana. Oh here. Kakohĩtũkanĩtio ũru biũ. Na ciũkĩraga mũrango-inĩ. Na ciũkĩgambaga pa! Oh nĩkĩo agambaga? Unapata kama uko unaona
Anaishia. Oh, ana lap tu. Anakuza nini? Right there mazee mara ameiva afisa mbaya. Ai kinoti kama ulide vilikero kabisa. Ya tona ya. Oh, na unaweka kirea. No, umechemka. Masenari, cheko manino shusha. Hapa kuna masenari, cheki. Hapa kuna masenari, cheki. Salala. Maridadi. Ai, ona hatia. Ndogeje karu ni turuele gutire kumakania. Okay, twende. Bash. Katambe.
sijui. Ah, twende tu. Twende. Twende. Impressive.